anayetajwa kuwa miongoni mwa walinda milango mashuhuri kwa kupoteza muda, hasa zinapobakia takriban dakika kama hizi. Anaweza kaanguka bila hata sababu yoyote ile. Haya, hii ni sare ya tatu msimu huu ya bila kufungana kwa Simba, ikiwa ni sare ya nne ya bila kufungana kwa Mtibwa Sugar. Simba ambao wameweza kupata sare yao ya kwanza bila kufungana dhidi ya Dar es Salaam Africans. Kuna matokeo kama hayo yatajitokeza mbele ya Coastal Union kule Tanga. Manuel Okwe, goal! Bado nyote inazidi kumwangazia Emmanuel Okwe kwa mara nyingine, wakati jua linamaliza safari yake kutoka mashariki kwenda magharibi, na hata baadhi ya mashabiki waliokuwa wakitoka wakizani kwamba shughuli imemalizika, Emmanuel Okwe anawanyanyua tena mashabiki kwa mara nyingine kwa bao la jioni kabisa, kukiwa kumesalia dakika mbili katika zile dakika tano za muda wa nyongeza, na kuamsha oyoi, ifijo na ndelemo kwa wekundu wa Msimbazi kama wanavyovaa nguo zao na rangi zao. Angalia alichokifanya, alijaribu kuchekecha kidogo tu kutafuta nafasi na akauweka mpira katika nyavu ndogo za upande wa kushoto mbele ya Saidi Mkopi, na nilikuwa nikisema mwanzo kwamba Saidi Mkopi ana kazi kubwa ya kufanya. Akaupitisha mpira katikati ya Henry Joseph na Saidi Mkopi anaandika bao, na anatimiza goli la saba msimu huu.